registrar of political party and Nderitu, tutakukujia kwa hiyo ofisi. Kama utaki kufuata sheria za vyama, tutakukujia. Wewe si mkubwa kuliko Isaac Hassan. Isaac Hassan alitolewa na wananchi. Na wewe kwa sababu umekuwa kibaraka cha Ruto, juu kwa sababu unalala state house. Unalala state house mukipanga huko usiku. Na unakuja kuamua mambo ya ujinga kwa media. Tutakukujia kwa hiyo ofisi. Heshimu Jubilee. Na uheshimu Jubilee. Jinsi uliheshimu matiti ya mama yako kiacha kunyonya. Na uheshimu Jubilee. Jibu jinsi unajiheshimu ukiwa kwa period. Kama uwezi heshimu Jubilee, tutakukujia. Wacha kuleta ujinga kwa vyama. Kazi yako ni kuletewa makaratasi usign. Kinara anapoitisha mkutano, yeye ndiye anakuanga final. Kinara wa Jubilee ni Uhuru Mgae Kinyata. Hawa kina Sabina Chege ni watu hata hatujui. Wale watu Uhuru wamefundisha kuoga. Sabina Chege hakuwa anajua kuoga. Sabina Joy. Sabina Joy, wewe Uhuru Mgae Kinyata, yule unatusi, yule unataka ukuwe kinara Mount Kenya, ndiye amekuambia wanaoga hivi, sabuni ndio hii. Mafuta ya kujipaka ndio hii. Akaenda hivi akakwambia, zingine mwanamke hawezi kaa na suruali moja, akakubalia zingine. Wewe unakuja kuleta hapa ujinga ati wewe ndio kinara ya Jubilee. Bilali useless. Okanga mwenyewe. Na mimi sina uoga kwa sababu najua kushikwa ni lazima. Mimi nilisema bora msinidunge ile shindano mlidunga Matiba. Yusaza mahali mmefika, nyinyi serikali ni ya ukatili. Bora munishike tu na nitoke ndani. Msinidunge shindano ya kuniua. Wale watu Uhuru amesaidia wamekuja kumgeuka. Wakina Kanini Kega. Ati sasa wako kwa deep state, wacha niambie Sabina Joy. Hata ukae hii Kenya miaka ngapi, uwezi enda ile mileage Uhuru Kenyatta ameenda. Uwezi. Uhuru amekusaidia na inafaa umheshimu kama kinara wa Mount Kenya, kama kinara wa Jubilee. Amekusaidia pakubwa. Amekusaidia hata kimavazi. Kutoka nje mpaka ndani. Heshimu Uhuru Kenyatta. Heshimu Uhuru Kenyatta. Heshimu Uhuru Kenyatta venye unajiheshimu kuwa kwa period pia wewe Sabina Choi. Wacha kuleta kimbele mbele. Hamwezi kuja kutufanyia mambo ya madharau, ujinga na utakataka atutunyamaze. Tuta defend. Na mimi Okanga si defend Mjaluo peke yake. Na defend Kenya mzima. Ukileta ujinga, nitaleta ujinga. Ukikuja mbaya, nitakuja mbaya. Najua muko na maaskari. Muko na deep state. Kila saa ni simu ya kushikwa. Simu ya kushikwa. Enda ushike mama yako. Hata maloya kwa kotu wanashangaa. Ni nini naendelea na Ruto? Kila wakati ni kesi. Azimio. Yani sisi watu Azimio ndio Kashagu alikuwa anasema tujengeo jela mingi. Mimi nataka niambie Kashagwa. Mimi nataka nikuambie Kashagwa bila uoga. Yu mimi ni mwanaume kama wewe. Unaitwa baba, naitwa baba. Uko na mbili, niko na mbili. Uko na ndevu, mimi niko na ndevu. Unatembea, natembea. Unakojoa, nakojoa. Unanishindia kwa pesa na hao mabodyguard ambao unajiona uko sawa. Wakati utatoka kwa hiyo government, venye umetreat mwingine vibaya, venye uliiba mbuzi ya ruya Uhuru, wewe utaibiwa pesa. Ikifika kwako wewe ukubali. Tulienda kwa Uhuru kaiba mbuzi, hata wewe ukiacha hiyo power, haujui next iko Okanga anaweza ingia. Na mimi nikiingia Kashagwa, nikiapishwa tu hivi pap, wewe nawe ndege umeepa. Na hata ukiepa, nitakudipoti kwa ndege kama mzigo. Ukuje tuonane na wewe hapa. Nitakudipoti kama mzigo. Tumechoka na serikali ya Ruto na Kashagwa. Tumechoka.
Kama mnataka sacrifice, mtuambie mnataka watu wangapi. Tukuje mtuue. Jumuna inaonekana kuua watu Azimio itafanya serikali kuwe sawa. Mambo ingine.